mwingine alipewa kazi na Kibaki, akakuwa waziri wa maji. Badala ya kupeleka maji Ukambani, Charity Ngilu alichoma manyumba na maofisi ya National Water Corporation. Charity Ngilu alipewa kazi na Kibaki, akamfanya waziri wa afya. Ngilu akachoma KEMSA. Si mnaelewa? Charity Ngilu alipewa kazi na Uhuru Kenyatta na huyu William Ruto, walifanya waziri wa ardhi. Huyo mama ndio waziri wa kwanza katika historia ya serikali ya Uhuru alipelekwa kotini kwa mambo ya ufisadi. We are telling Charity Ngilu from Thika, you have no moral authority to lecture us on matters corruption. Hata mimi niko na message moja kwa huyo mama anaitwa Charity Ngilu. Hiyo tabia ya kusimama na kushika microphone na kutusi William Ruto hatuwezi kubali. Tunakumbuka wewe ukifukuza Wakikuyu walikuwa wanafanya biashara kule Kitui. Na unataka kuambia watu maneno ya uzimio la ujinga. Hiyo hatuwezi kubali kama mahasla hapa chini. Huyu mama Ngilu ambaye anatukana Deputy President wetu, tunataka kumkumbusha wakati wa serikali ya Kibaki alipatiwa pesa ya mambo ya HIV AIDS kutengeneza mikutano, pesa za ARV akakula yote. Kwa hivyo akiongea tunamwambia ashindwe.